mambo ya digital jobs. Na tuko na tayari, tuko tayari na kazi ambazo zitawafaa katika digital space. Vijana wa hapa mtajihusisha na hiyo kazi? Na hiyo training itakuwa free of charge. Hauitishi pesa yoyote. Internet pale ni ya serikali, free of charge. Computer pale ni ya serikali, free of charge. Ile wewe utafanya ni kuchukua tu muda wako uende pale ufundishwe. Si ndio? Hatuwezi kukufuata nyumbani kwako. Lakini wewe ukitoka nyumbani ufike hapa tutakutrain. Na tukisha kutrain utaweka pesa kwa mfuko. Na hiyo pesa ukiweka kwa mfuko utajua vile ya kufanya. Ama namna gani jameni? Muko tayari? Muko tayari? Mbali na ile computers tumeweka hapa na internet tumeweka hapa, tumekubaliana pia na mjumbe wenu ya kwamba vile tuko na internet na tuko na computer hapa na ICT hub, pia kila ward katika hii matuga tuweke ICT hub, ndio vijana 300-400 kila ward wapate nafasi ya kuwa trained wa computers, ndio waweze kufanya ajira katika digital space. Vijana tunaelewana? Hii ward, hii constituency yenu iko na ward ngapi? Ward 5. Sasa hizo ward 5 tutakuwa na minimum 5 ICT hubs in this constituency ya mheshimiwa Tandaza. Yeye atajenga ICT hub, nimempatia mchoro ya vile ya kujenga, nitalete computers, nitaweka internet, nitaweka walimu, ndio hawa vijana badala ya kuhangaika waweze kuwa trained, waweze kufanya ajira. Na nimesha tafuta nafasi ya ajira duniani kote. Mutakuwa munaketi hapa matuga, lakini munafanya kazi kampuni iko nje, na pesa munalipwa kwa madola hapa matuga. Jameni tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio nimekujia nyinyi hapa matuga na Kwale, tuelewane ya kwamba tuko na mpango ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumeshirikiana na county government yenu, tumeshirikiana na mjumbe wenu na hawa ma MCS. Sisi wote ni team moja. Na ndio sababu muliona juzi. Sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena kama wa Kenya. Hakuna haja ya mirengo. Hakuna haja ya sehemu. Hakuna haja ya ukabila. Sisi wote tuungane. Tutengeneze serikali ya kuunganisha wa Kenya wote. Ndio mimi nimeweka sasa baraza la mawaziri ambayo inajumuisha jamii zote, inajumuisha sehemu zote, inajumuisha mirengo yote, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kwale, mnaniunga mkono tuunganishe hii Kenya ama mnataka tutenganishe? Tuunganishe ama tutenganishe jameni? Mnasema tuunganishe? Kenya iwe moja. And I must say while in Kwale that we have lost opportunity as a nation by being divided along parochial lines. And that is why we have made a decision that we are going to build synergy. We are going to unlock the tremendous potential that exists in Kenya by having a cabinet and a government that represents all parts of Kenya, all communities of Kenya, all faces of Kenya, so that we can have a government and a country that is united, so that we can unlock our potential. We can make Kenya that great country we all wanted to be by working together. Jameni watu wa Kwale, munasema niunganishe hii Kenya iwe taifa moja? Nilete watu wote ndani ya serikali, ndio tupange maendeleo pamoja, na tupange mambo ya kuajiri watoto wetu pamoja, na tusomeshe watoto wetu pamoja. Ama mnasemaje Kwale? Na ndio sababu katika hiyo serikali ya kuunganisha wa Kenya, mimi pia nimesema shujaa wa kutoka Kwale anaitwa Salim Vuria sasa atakuwa waziri wa mambo ya viwanda. Tunaelewana? Huyu governor wenu wa zamani, sasa yeye amefanya kazi mzuri sana pale kwa blue economy. Amefanya kazi mzuri pale kwa madini. Sasa nimempatia majukumu mengine sasa.
yeye ndiye atasimamia investment, kutafuta waegezaji duniani kote awalete Kenya na aanze na Kwale, kupanga mambo ya biashara Kenya mzima na kupanga mambo ya viwanda Kenya mzima. Tunahitaji viwanda au vijana wapate ajira. Tunahitaji investment tuwe na viwanda. Tunahitaji biashara ndio hawa vijana wajisimamie. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niko na imani huyu bwana ataweza hiyo kazi, ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa hapa Kwale mnasema anafaa ama hafai? Anafaa hafai? Ni tolwa si tolwa? Asalala. Unasema ni tolwa? Huyu bwana hiyo majukumu ataweza? Bwana Mvuria, anza na hapa Dongokundu. Hapa Dongokundu tunataka kujaza vijana hapa viwanda, ndio hawa vijana wapate kazi. Tayari tuko na mwegezaji ya ekari 500 ya kwanza hapa Dongokundu. Alafu tuko na special economic zone tumeanzisha singine 6 sehemu tofauti tofauti ya Kenya. Huyu bwana ndiye atasimamia, atatusaidia akishapigwa msasa na bunge, ili tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nawauliza watu wa Kwale, Kenya haiwezi kubadilishwa kwa fujo. Haiwezi kubadilishwa kwa maandamano ya maafa. Haiwezi kubadilishwa kwa mambo yale ambayo yanatupiganisha. Kenya itabadilika kwa mipango na miradi ya maendeleo vile tumeipangia. Jameni, tunakubaliana tuendelee namna hiyo? Tuko pamoja? Huyu Mvuria anatosha matoshi? Aendelee asiendelee? Anafaa afai? Yofaa? Hebu ni wale wana nasema niendelee na huyu Salim Mvuria. Sawa sawa. Lakini mjue si mfanyikazi wenu peke yenu. Si mfanyikazi wa Kwale, ni mfanyikazi wa Kenya. Si namna hiyo? Sasa atafanya Kwale na afanye wapi? Kenya mzima. So otherwise mimi nawashukuru sana ndugu zangu watu wa Kwale. Niliona niwatembelee, nikuje tufanye hii miradi pamoja na tupangane vile tutasonga mbele tukiwa watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Tumeshakubaliana jameni? Kabisa. Kabisa. Wacha nimuite dada yangu governor wa Kwale, Mama Fatuma Achani, atusalimie. Ah, shukran sana, asante sana mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, mheshimiwa Mudavad, waheshimiwa wote, wananchi wa Kwale, asalamu alaikum. Bwana sifiwe. Mimi kwanza namshukuru mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya.